maisha ya ndoa na kuzaa watoto wengi. Je, unatamani maisha ya ndoa takatifu na kuwa na watoto? Tukitazama katika kitabu cha Mithali, sura ya 19, aya ya 14 husema, nyumba na mali ni urithi apatayo mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kwa kitabu cha Mhubiri, sura ya 4, aya ya 9 hadi 10, afadhali kuwa wawili kuliko moja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka moja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2, aya ya 22 hadi 24. Ule ubavu aliotwa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hivyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili moja. Kwa kitabu cha Marko sura ya 10, aya ya 6 hadi ya 9, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamae, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili moja, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili moja. Basi alichokuinganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 1, aya 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 9, aya 1, Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Mithali sura ya 5, aya ya 18 hadi 19, chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Ni ayala apendaye na paa apendezaye maziwa yake, ya kutoshe siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima. Mithali sura ya 8, aya ya 22. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Kwa kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura ya 24, aya ya 5, mtu atuapo mke mpya asiende vitani pamoja na jeshi, wala asipewe shughuli juu yake yoyote, akae faraga mwaka moja nyumbani mwake, apate mfurahisha mkewe aliyemtwa. Kwa kitabu cha Tobiti sura ya 8, aya ya 7 hadi ya 8, na sasa e Bwana, simtwai huyu ndugu yangu kwa ajili ya tamaa, bali katika kweli uamuru nirehemiwe, hata niwahi kuona uzee pamoja naye. Sara akasema pamoja naye, amen.